बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कार्बोनचना फटिस कुकिंग, na leo naletea upishi wa makoroni ya nyama. Ila kabla yote, usahau kusubscribe, kulike video, kushare na wengine ili pia nao waweze kujifunza, na pia usisahau kuweka comment yako chini na kunifollow Instagram Fatis Cooking. Nimetumia makoroni ya robo, nyama ya kusaga, nimechemsha kwa thom na tangawizi pamoja na kotmiri na chumvi. Nimetumia robo kitunguu maji kimoja kikubwa, mafuta kiasi, tungule tatu nimezipara, then nikazisaga kwenye blender. Na hapo tuna frozen vegetables, unaweza ukatumia fresh, so lazima frozen, lakini muhimu sana ni carrot na pilipili boga. Hizo nyingine kama utakuwa huna, sio lazima. Na hapo tuna spicy na thom na tangawizi, tomato paste, uzile, curry powder, pilipili manga pamoja na chumvi. Na sasa tutaanza kwenda kupika makoronya yetu. Na kwa kuanza, tutaanza kuchemsha makoronya. Ndio step ya kwanza kabisa. Kama mnavyoona tayari nimeshaweka maji katika sufuria, tutayateleka. Tutaweka chumvi kiasi, ni muhimu kufanya hivyo ili makoronya yako yawe na chumvi, yasiwe chapwa. Na then tutaweka mafuta takriban kama kijiko kimoja, then tutaacha maji yetu yachemke kama hivyo ambavyo mnaona, then tutamimina yale makoronya yetu. Hayachukui muda mrefu sana kuiva, ni takriban kama dakika tano mpaka saba itakuwa makoronya yako tayari yamesha uiva. Jitahidi kwanza kabla ya kuyaweka maji yawe yamechemka mwanzo. Na hapo sasa ni baada ya dakika tano makoronya yetu yameiva, na hivyo ndio linavyotakiwa kuwa ukilikata lile la katika. Na then tutayamwaga maji na kuendelea na step nyingine. Nimechukua pan ambayo nimeiteleka na kuweka yale mafuta yetu, tutayawacha yapate moto kiasi. Alafu tutaanza kwa kukaanga kitunguu maji. Nimetumia kitunguu maji kikubwa kidogo. Kama utakuwa unatumia vitunguu maji vidogo, basi itakubidi uweke viwili ili makoronya yako yasikose rojo jingi. Then tutakaanga kwa takriban kama dakika mbili. Kitunguu chako hakitakiwi kuwa brown, kinatakiwa kilainike tu. Kwa jitahidi uhakikishe kitunguu chako hakiungui wala hakibadiliki rangi. Na then hapa sasa, kama mnavyoona, kimelainika tu kiasi. Sasa tunaweka zile frozen vegetables zetu, nazo pia tutazikaanga kiasi. Usizikaange sana, kwa sababu upishi wa makoronya vitu vyake havitakiwi kuwa overcooked, just vinatakiwa vilainike tu. Kwa hiyo utazikaanga vegetables zako pia kwa takriban dakika mbili mpaka tatu, usizidishe. Ukizidisha vegetables zako zitakuwa overcooked. Na then tunaweka ile thom na tangawizi. Thom na tangawizi ni muhimu sana pia kukaanga, ndio inapotoa harufu na ladha nzuri kwa chochote kile ambacho unapika, sio lazima makoronya. Kama utakuwa unatumia kitunguu thomu katika pishi lako, basi jitahidi lazima kukikaanga, ndio ile harufu na ladha inazidi kuongezeka. Pia tutakaanga kwa takriban dakika mbili, na then tutaweka zile spices zetu. Spice nimetumia kijiko kimoja, na hapo unaweza ukapunguza ama ukaongeza spice ambayo mwenyewe unapenda. Na pia kama ni mpenzi wa pilipili, basi utaweka pilipili. Nado pia spicy, chumvi kwanza hatutaweka. Na spicy pia ni muhimu kuzikaanga, ndio ile harufu zinazidi kujitoa harufu spicy zako, na pia ladha inaongezeka katika chakula chako. Kwa hiyo utazikaanga nazo pia kwa dakika moja. Jitahidi moto usiweke mkubwa sana, kwa sababu moto ukiweka mkubwa sana, utakapotia thom na tangawizi kukikaanga pamoja na spice, basi huenda chini zikashika. Kwa hiyo jitahidi uweke moto wa size ili vitu vyako vizishike chini, vikaangike vizuri.
Na kama mnavyoona hapo tayari vimekaangika size, tutaweka zile tungule zetu. Tungule kama nilivyosema nimezipara, then nimezisaga kwa blender. Na sababu ya kuzipara kwanza alafu then nikazisaga sababu nilikuwa nataka zilainike vizuri. Ukizisaga moja kwa moja kwenye blender itakubidi utie maji, na mimi sikutaka kutia maji, na ndio maana kwanza nikazipara then nikazisaga. Na tungule yako unatakiwa uikaange mpaka iwe kama hivyo. Hapo ndio itakuwa tungule yako imeiva. Hakikisha maji ya tungule yote yamekauka. Itakuwa ndo tungule yako imeiva vizuri. Then tunaweka ile tomato paste yetu kama mlivyoona, nayo pia tutaikaanga. Tungule paste jitahidi ukaange si chini ya dakika 2 iive, usifanyie haraka. Tungule paste nayo inahitajika kuiva katika pishi hili, kwa hiyo inabidi uikaange kwa takriban dakika zisizopungua 2. Na then kama mnavyoona hapo sasa tayari imesha kaangika vizuri kila kitu. Tutaweka ile nyama ya kusaga, nayo pia tutachanganya vizuri na mchanganyiko wetu. Na pia sio lazima kutumia nyama ya kusaga, unaweza ukatumia kitoweo chochote kile, kuku, samaki, pweza ama chochote kile ambacho unapenda. Na then tutachanganya vizuri, halafu kwa mwisho tutamalizia yale makoronya yetu. Ile chumvi sikuweka tena kwa sababu makoronya yangu pale niliyochemshia, niliyachemshia kwa chumvi, kwa hiyo ilitosha, kwa ile chumvi sikuweka tena. Then tutachanganya, na hapa kwa kuchanganya ilikuwa tayari jiko nimesha lizima, hapo ni hapana moto. Na sababu ya kufanya hivyo, kila kitu kimeshaiva, kwa hiyo hapo ni kuchanganya tu na kuyaepua makoronya yetu kwa ajili ya kula. Kama mnavyoona amemaliza na nimeyachanganya vizuri, yalikuwa na harufu nzuri, mashallah, yananukia na ni matamu sana. Natumai utajaribu hii recipe. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, pia kunifollow Instagram, Fatis Cooking Bag.